baba mja wangu mtumishi wako Jeremia Jehova siku ya leo baba umesema katika maandiko yako baba umetupea roho mtakatifu Jehova tukiwa mtumishi wako umesema Jehova tukangoe misingi ya hofu tukangoe misingi ya vizishi tukangoe misingi ya shetani yeye ameweka katika watoto wako wewe siku ya leo tunatangaza kwa mifuli tunatangaza kwa mifuli love you Jesus Bravo, Jesus. Might the name of Jesus. Yes. Oh, yes. Yes. Amen.